TV bora ya madili na yotupa tupa ya kheri hivyo nyote mujue hili TV Al-Hajar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu yangu muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa taufik ya kuamka asubuhi mapema na kujikuta mzima wa afya, basi usisahau kuzirejesha shukurani zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wengi Allah subhanahu wa ta'ala amewanyima hicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekupa wewe. Naye mwenyewe subhanahu wa ta'ala ametangaza katika kitabu chake kitukufu ya kwamba la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru basi nitakuzidishieni, ili Allah subhana akuzidishie baraka katika umri wako, akuzidishie furaha na afya na mazuri katika umri wako, basi kila unapoamka asubuhi kuwa ni mwenye kuzirejesha shukrani zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake sahihi yaliyothibiti kwa umma wake ametufundisha alayhi salatu wassalam, mmoja wetu anapoamka na akajikuta yuko mzima vizuri, basi na ayaseme maneno haya: alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bidhikrihi. Mambo matatu ambayo amekufanyia Allah subhanahu wa ta'ala kwa mpigo kwa wakati ule wazirejesha shukurani, mambo ambayo yamekusanya mafanikio yote kwako wewe. Kwa kuyakosa haya huwezi kupata mafanikio duniani wala akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuweko haya yakawa yametulizana vizuri, ndio utaona mafanikio yako yanakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea sunna, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutulea katika mazingira ambayo kuamka kwetu na kulala kwetu katika kati ya rutini yetu tuwe ni wenye kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ulimi wa mje usiwe na ukame wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akazunguka kati ya stori za mipira, kati ya stori za siasa, kati ya stori za biashara, stori za umbea, usengenyaji, ufitinishaji, uongo na mengine mengi. Ulimi ukawa umeghafilika na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwanza ukiamka tu muislamu unatakiwa uyaseme maneno haya, na maana ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam sema alhamdu lillahi alladhi afani fi jasadi, sifa njema zote zenye ukamilifu nazirejesha kwake Allah ambaye amenipa afya katika mwili wangu. Afani fi jasadi, alafia, afia ndo kila kitu kwa mwanadamu. Wewe miliki mapesa yote, miliki kila unachokimiliki, kuwa na mwanamke au wanawake wazuri kuliko wanawake wote duniani, kama huna afya, wale maskini ndio watakaokuwa wanastarehe na wake zako. Wake wenyewe watatoka nje ya ndoa kwenda kutafuta starehe, kwa sababu mume mwenye mapesa mengi, mwenye magari mengi, mwenye kila kitu ndani, hana afya ya kuweza kumkimu na kumkidhi mke wake ambaye ni mrembo. Huyu mrembo atamtafuta muuza madagaa, muuza mboga mboga, muokota taka, mfanya hivi, muuza samaki, ende akastarehe naye kwa sababu ana afya vizuri. Afya, bila ya afya huwezi kufanya kazi, bila ya afya huwezi kuendesha lolote katika ulimwengu. Afya ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hilo la kwanza kabisa, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi. Man asbaha minkum aminan fi sirbi muafa fi jasadi yamliku quta yaumi fakaannama hiza lahu dunya. Mtume anasema yoyote atakayeamka asubuhi miongoni mwenu nyinyi yuko na amani katika moyo wake, hana ugomvi na mtu, hana mafundo na mtu,
Muafa fi jasadihi, katika afya, katika mwili wake amepewa afya na Allah. Ameamka asubuhi mzima anakwenda na kurudi. Yamliku quta yaumihi, anamiliki chakula tonge ya siku. Cha kesho akijui anajua cha leo tu. Faka anna mahiza lahu dunia. Huyu ni sawa sawa na mtu aliyekusanyiwa dunia yote na Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote ndiyo ambayo yanatakiwa ajikusanyie mtu asubuhi mapema, akusanye kwenye akili yake. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema waradda ilayya ruhi, na Allah subhanahu wa ta'ala akanirejeshea mimi roho yangu. Tulikuwa tumelala, kwa mujibu wa Qur'ani roho zimetoka na wengine hazijarejeshwa tena roho zao. Mimi amenirejeshea nije niabudu, nije niswali, nije nilete istighfar kwa madhambi yangu niliyofanya jana. Wa adhina li bi dhikrihi, na hapa ndio mahali shahid, na Allah kaniruhusu, kanipa idhni, kaniwezesha nimtaje. Kuna wengine wataamka hawajamtaja, wakiamka tu wameanza na mighafiliko ya biashara, wameanza na mighafiliko ya kazi, wameanza na mighafiliko ya huku na kule, mazoezi ya asubuhi, wamekumbuka biashara, wamekumbuka hichi, lakini hawakukumbuka dhikrullah jalla jalalu. Lakini mimi adhina li bi dhikri, Allah kanipa idhni, akaniambia nimekuruhusu, nimekuwezesha, nimekutunuku, nimekubariki, nitaje ulimi wako, nitaje mimi, na mimi nipate nikutaje mbele ya watu au viumbe waliokuwa bora kuliko hapo unaponitaja wewe. Kwa hivyo mambo haya matatu ni mambo muhimu sana. Jambo la kwanza, mtu kupewa afya katika mwili wake. Jambo la pili, kule kuweko hai akaendelea kuabudu, wengine wamekufa, ibada zimekwisha. Inqata'a 'amaluhu illa min thalath. Na jambo la mwisho ni kule Allah kukupa uwezo, kwa sababu ni la haula wala quwwata illa billah. Hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuishike sana dhikri hii, ni ndogo tu ya kuhifadhika, na inasemwa baada ya mtu kuamka tu, akisha kuamka, alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda ilayya ruhi wa adhina li bidhikrihi tabaraka wa ta'ala wa naktafi bihadha alqadar wallahu ta'ala a'la wa a'lamu walhamdulillahi rabbil alamin.